hakupo. Sasa Mungu anatamani kipaumbele cha kwanza katikati ya maisha ya wanadamu yawe ni Mungu aliye hai. Tunapoona maandiko tuliposoma hapa, ni Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja, mtoto ambaye alimpata katika hali ya uzee, katika mazingira magumu, katika mazingira ambayo yani kwa jambo lile ingekuwa ni mimi pengine ningeshindwa. Lakini Mungu anamwambia, na alikuwa anamwambia vile si kwamba alikuwa anataka kumuua yule mtoto, alikuwa anaangalia moyo wa Ibrahimu. Kipaumbele cha Ibrahimu kimeegemea katika yule mtoto. Je, nikigusa pale Ibrahimu ataendelea kunitumikia au ndio kwisha habari? Lakini Ibrahimu akashinda, akakubali kupoteza kitu anachokipenda. Biblia imesema kwa kuwa umcha Mungu, kwa kuwa huku ni uzulia mwanao wa pekee. Ni mtoto wa pekee, ni mtoto ambaye alimpata katika hali ya uzee, na katika mtoto huyo alikumbuka ahadi za Bwana ya kwamba ataitwa baba wa mataifa mengi, ataitwa baba wa mataifa mengi, na watu wote watakomtaja watabarikiwa. Lakini anapoambiwa kwa habari ya huyu mtoto ambaye kupitia mtoto huyu utaitwa baba wa mataifa mengi, huyu mtoto ninamtaka nimchukue, ninamtaka akatolewe zabihu. Ibrahimu alipojua kwamba anayemwambia ni Mungu, hakuwa na mashaka. Alijua kama Mungu atamtoa, maana huyu amenipa yeye na yeye anaweza kumtoa. Hivyo mimi sina mashaka, nitakubali kumtoa. Lakini ninajua ana uwezo kunipa mtoto mwingine, ninajua anaweza kunipa mtoto mwingine. Hivyo kuwa na mashaka. Lakini wewe leo, kwenye maisha yako ya leo, kuna vitu Mungu anakuambia uvitoe, lakini unaanza kuwa na mashaka. Kumbuka hivyo vitu ulivyo navyo pasipo Mungu singepata. Hivyo Mungu anapotamani tena vyake, anapotamani tena uvitoe, usiwe na mashaka, kwa sababu yeye anayekwambia utoe ndiye aliyekupa hivyo. Na kama anakuambia utoe, anajua namna nyingine ya kuweza kukupa. Kwa usiwe na mashaka. Mungu akitamani kitu fulani ukifanye, wewe fanya. Mungu akisema, akigusa kwenye mtima wa moyo pale, akigusa mahali pale ambapo ukiguswa hapo unaanza kutetemeka, Mungu akisema ukathibitisha ni Mungu, wewe fanya.